الحمد لله الذي أمر بتذكيري وأخبر أن ذكرى تنفع المؤمنين وأصلي وأسلم على من لا نبي بعد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد إخوة الكرام بعد تندلي نصح زيتو زكو أنبزانا كهس أحكام زكاة الفطر Nani inampasa kutoa zakatul fitri? Nani ambaye kwamba analazimika, anawajibika kutoa zakatul fitri? Ala kulli nafsi minal muslimin, hurrin au abdin au rajulin au imraatin, saghirin au kabirin. Zakatul fitri inamlazimu kila ambaye ni muislamu. Tusikizeni kwa makini. Zakatul fitri inamlazimu kila ambaye ni muislamu aluhur ama mtumwa awe mwanamme ama mwanamke awe mdogo ama mkubwa ndani ya nyumba baba anastahiki kumtolea mke wake na wote ambao kwamba wanatiririka chini yake watoto wake ikiwa Mama ana biashara zake, ana mbio zake, anaweza kujitolea basi ni aula, awe ni mwenye kujitolea kwa sababu atakuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu na mali yake. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Mwenyezi Mungu anasema hamtopata wema mpaka mtoe katika vile mnavyovipenda. Watoto ndani ya nyumba Japo bado wako chini ya himaya ya baba yao, mzee wao, bado wanaishi na mzee wao, hawajafikilia kwenda makwao, lakini yuko ndani ya nyumba na ana kazi yake binafsi anaweza jitolea zakatul fitri, basi si makosa yeye kujitolea naye vile vile awe ni mwenye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, awe ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kupitia mali ambayo kwamba ni chumo chake mwenyewe. Kwa hivyo, zakatul fitri inamlazimu kila muislamu aloko huru. Ambaye kwamba ni ima ako huru ama ni mtumwa. Ama mwanamume awe ni mwanamke mdogo kwa mkubwa. Hata mtoto ambaye kwamba ananyonya. Huyu pia anafaa kutolewa zakatul fitri. Bali, hata kama mtoto amezaliwa, Ramadhani ya mwisho, bado dakika 10-15 jua lizame, lakini bado jua halijazama, mama akajifungua, yule mtoto akaipata sehemu ya Ramadhani dakika 10. Basi huyu mtoto vile vile anafaa atolewe zakatul fitri. Huyo mtoto vile vile anastahiki kutolewa zakatul fitri. Ama mtoto aloko tumboni. Huyu pia atatolewa zakatul fitri. Lakini sikuwa ni lazima. La ni mustahabu. Inapendeza kumtolea. Lakini si kama wale wengine ambao kwamba lazima wawe ni wenye kutolewa zakatul fitri. Na ikiwa mama atajifungua, atazaa, jua limezama, watu wanaswali swala ya magharibi, magharibi ya kwanza ya Shawwal, kesho ni Idi, wanaswali magharibi, jua lishazama, mama akajifungua, ule mtoto hatokuwa katika wakutolewa zakatul fitri kwa sababu hakuipata sehemu ya Ramadhan. Ama mtu wakafa, amekufa magharibi ama isha, Ramadhani jua imezama, watu wanaswali magharibi ama watu wanaswali isha, kesho ni Idi, akafa mmoja wetu, basi huyo pia atatolewa zakatul fitri kwa sababu alikuwa katika Ramadhan na ameondokewa na Ramadhan, akawa miongoni mwa watu ambao kwamba wanastahiki kutolewa zakatul fitri. Ama mfano mwingine, yeyote ambaye kwamba ataoa,
kabla ya magharibi, kabla ya magharibi siku ya mwisho ya Ramadhani, ukaoa, kesho ni idi, bado nusu saa Ramadhani malizike, ukaoa, huyo mke ulomuoa amekuja chini yako, chini ya himaya yako, yastahiki ewe mme uwe ni mwenye kumtolea zakatul fitri. Na mfano mwingine, mtalaka ambaye kwamba umemwacha ima talaka moja ama talaka mbili, anaweza kuregelea kwa ule muhula ambao kwamba yuko katika kuketi idda yake, wewe mme wastahiki kumtolea zakatul fitri. Na mfano wake, ama mtu akasilimu kabla jua kuzama Ramadhani ya mwisho, akawa katika Uislamu dakika 20 jua lizame, kesho ni idi, huyo vile vile amekuwa miongoni mwa watu ambao kwamba wanastahiki kutolewa zakatul fitri. Kwa hivyo zakatul fitri inawajibika kwa nani? Kwa kila aloko hur, ama mtumwa, mwanamme au mwanamke, mdogo au mkubwa, una chakula ambacho kwamba kitakutosha siku ya idi, kitakutosha usiku wa idi na mchana wake, kile kitakachozidi wastahiki kukitolea zakatul fitri. Mfano, mimi na mke wangu na watoto wawili, chakula ninacho cha kunitosheleza siku ya idi, kitakachozidi nitatoa kiwango kama tutakavyoona mbele ya darasa zetu, nitamtolea mke wangu na watoto wangu wawili. Ikiwa nitatoa hicho chakula kinatosha mke wangu peke yake baada ya kuwa na chakula cha siku ya idi, watoto wangu sina cha kuwatolea, basi nitamtolea mke wangu watoto, sheria itanisame. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha, wattaqullaha mastata'tum, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ila kwa kadri ya uwezo wake, mcheni Mwenyezi Mungu kwa kadri ya uwezo wenu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. الحمد لله الذي أمر بتذكيري وأخبر أن ذكرى تنفع المؤمنين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إخوة الكرام، ناني وكباوا زكاة الفطر، ناني أمو كوامبا ونستحيكي kupewa zakatul fitri. Zakatul fitri ni haki ya nani? Bila shaka ni haki ya mafukara, ni haki ya masakin. Usije ukasema ni haki ya mayatima. La, si kila yatima ni maskini. Kuna baadhi ya mayatima ambao kwamba wazee wao walikuwa ni matajiri, hao mayatima pia wanastahiki kutoa zakatul fitri. Wali wao yatakiwa waende katika urathi wao watolee zakatul fitri. Nani wanastahiki kutoa ama kupawa zakatul fitri? Laysa laha illa musarrifun wahid, hakuna wa kupawa zakatul fitri ila ni huyu mtu mmoja ambe kwamba sheria ndo ilimpa hiyo haki. Na mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wa a'ti kulli dhi haqqin haqqah, nampe kila mwenye haki haki yake. Zakatul fitri bila shaka ni haki ya masakin, hao ndo sheria iliwaelekea. Kama jaa fi hadith ibn Abbas radiyallahu anhuma, kama ilivyokuja kwa hadithi ya ibn Abbas, qal, anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama zakatul fitri, faradha
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama zakat al-fitri tuhratan lis-sa'imi min al-lagwi wal-rafthi wa tu'matan lil-masakin. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alifaradisha zakatul fitri. Mtume alayhi salatu wa sallam alifaradisha zakatul fitri. Alifaradisha hii zaka ya al-fitr bila shaka ni khairul bariya, ni kiumbe bora wa Allah mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallama. Na hikma ya kufaradishwa zakatul fitri, mtume akataja sababu mbili kuu, hakuna ya tatu. Ya kwanza akasema tuhratan lisaim, ni jiwe moja lakini inapiga ndege wawili. Ndege wa kwanza, hiyo zakatul fitri ni kifutio cha teleza, ni kifutio cha makosa, mchezo uliopatikana ama upuzi katika saum, kwa hizi siku alizozisifu Mwenyezi Mungu kwa kusema ayyamun ma'dudat, siku zenye idadi za kuhesabika, siku zenye idadi chache. Mtu ameteleza akayafanya ambayo kwamba hayafai kufanywa na mfungaji, imma akatukana, imma akasengenya, imma jicho likatua sehemu ambayo kwamba haifai kutua, ama akafanya lolote jambo ambalo kwamba haifai kufanywa, basi inakuwa ni sababu ya kumfutia makosa yake, kumfutia madhambi yake. Mfano wa zakatul fitri kwa mfungaji ni mfano wa sijidatu sahau kwa alokosea katika sala. Ya pili, na ndo mahalu shahid, mtume akasema sallallahu alayhi wa sallam, vile vile faida ama hikma ama sababu ama mlengwa wa kupawa hiyo zakatul fitri, akasema watu'matan lilmasakin, na vile vile ni chakula kwa hiyo siku ya sherehe, hiyo siku ya furaha, furaha ama idi katika idi alizotuachia mtume sallallahu alayhi wa sallam, iwe ni chakula kwa wasojiweza, chakula kwa masakin, chakula kwa hawa watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa mtihani juu ya mgongo wa ardhi, mtihani wa kimaisha, hajui atakula nini, akipata asubuhi jioni hajui atalala vipi, hali kama hiyo, basi hawa ndo walengwa wa kupawa zakatul fitri. Na mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, wa a'ti kulli dhi haqqin haqqahu, nampe kila mwenye haki haki yake. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. الحمد لله الذي أمر بتذكيره وأخبر أن ذكرى تنفع المؤمنين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، إخوة الكرام، nini cha kutolewa zakatul fitri? Yafaa kutoa nini? Je, yafaa kutoa nguo kama zakatul fitri, ama ni kitu gani cha kutolewa kama zakatul fitri? Imekuja katika hadithi, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama zakatul fitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alifaradisha zakatul fitri pishi ya tende ama pishi ya ngano. Na hadithi kadhaa zimekuja kwa riwaya mbalimbali zimetaja majina ya vyakula. Kwa hivyo, kipi kinachostahiki kutolewa kama zakatul fitri? Si nguo, bila shaka ni chakula. Hadithi zote za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam zimetaja majina ya vyakula. Na pishi ya mtume wetu
sallallahu alayhi wa sallama, kwa kipimo cha sasa ni sawia na kilo mbili na nusu, takriban kilo mbili na nusu chakula ambacho kwamba kinatumika sehemu ulioko. Na sehemu yetu zaidi ya chakula ambacho kwamba kinatumika bila shaka ni mchele. Kwa hivyo kiwango cha kutoa zakatul fitri, kipimo cha pishi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kilo mbili na nusu. Kwa mfano huu, ikiwa ndani ya nyumba tuko watu watano, baba, mama, watoto watatu, baba, mama, watoto watatu, na ikiwa kuna mfanyikazi, mfanyikazi hauwajibiki kumtolea kwa sababu yuko kazini, anafaa awe ni mwenye kujitolea hata kama yuko chini yako, analala ndani ya nyumba yako, lakini kwa mshahara wake anastahiki awe ni mwenye kujitolea zakatul fitri. Hapa kuna baba, mama na watoto watatu. Basi nitajitolea mwanzo mimi kilo mbili na nusu, nitamtolea mke wangu kilo mbili na nusu, na kila mtoto wangu nitamtolea kilo mbili na nusu. Hicho ndicho kipimo cha zakatul fitri, pishi ya Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Swali nyingine tutajiuliza, ahibati fillah, nini hukumu ya kutoa zakatul fitri kima ama pesa? Nini hukumu ya kutoa zakatul fitri kima ama pesa? Niende dukani nijue mchele kilo mbili na nusu ni pesa ngapi? Labda ni shilingi 250 ama shilingi 300. Nitoe hii pesa kumkabidhi maskini kama zakatul fitri. Nini hukumu yake? Hukumu yake, ahibati fillah, haifai kutoa zakatul fitri pesa. Haifai kutoa zakatul fitri pesa kwa sababu hakuna dalili ya kutaja pesa kama zakatul fitri. Hakuna dalili kutoka kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu wala kutoka kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yafaa kutoa zakatul fitri pesa. Pesa zilikuwepo wakati wa Mtume zikijulikana kama dinari na dirham. Pesa zilikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikijulikana kama dinari na dirham. Na katika hadithi zote Mtume sallallahu alaihi wasallam alizotaja kiwango cha zakatul fitri na kinachopaswa kutolewa zakatul fitri, hakuna pahala alitaja pesa ama kima. Hadithi zote alitaja majina ya vyakula. Hadithi zote alitaja majina ya vyakula. Na yeyote ambaye kwamba atataja kiwango cha pesa, hata kama ni mwanachuoni, itabakia ni rai yake. Maneno ya mwanachuoni hayatumiki kama dalili. Huyo mwanachuoni yatakiwa naye astadili na aya, astadili na hadithi. Na ndio maana wanazoni wetu utapata maneno mengi wanasema, idha sahal hadithu fahuwa madhhabi. Hadithi ikiwa sahih ndiyo madhhabu yangu. Mkiyakuta maneno yangu yanagongana na dalili, yapigeni maneno yangu ukutani, andameni dalili, shikeni dalili. Hayo ndo maneno walotuachia wakisema kila mmoja wetu maneno yake yanachukuliwa na anaregeshewa ila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwanachuoni yote ambaye kwamba hajazungumza na dalili, hayo maneno yatabakia ni yake, itabakia ni ijtihadi yake. Faman ijtahada fa aswaba lahu ajran wa in khata'a lahu ajrun, atakayejitahidi akapata jawabu la sawa ana ujira mara mbili, ya kujitahidi na ya kupatia. Na atakayejitahidi akakosea, naye ana fungu lake mbele ya Allah ya kujitahidi. Usije ukachukua makosa ya mwanachuoni aliyojitahidi japo ana fungu lake mbele ya Allah. Andama dalili, andama dalili. Mwingine atakwambia sote tukimpa maskini mchele kitoweo atatoa wapi? Mboga atatoa wapi? La,
hiyo ni akili, na yatakiwa tulazimishe akili zetu kufata dini, si dini kufata akili zetu. Tuseme wote tukimpatia mchele kitoweo atatoa wapi? Hujakatazwa ndugu Muislamu, mpe zakatul fitri mchele kisha mpatie shilingi 500 anunue kitoweo kama sadaka yako, ama mnunulie nyama nusu kilo ama kilo moja kama sadaka yako. Lakini zakatul fitri ni ibada katika dini ya Allah, na ibada yatakiwa uifanye namna ulivoamrishwa, imma na Allah azza wa jalla ama na mtume sallallahu alayhi wa sallam. Tulazimishe akili zetu kufata dini, wala si dini kufata akili zetu. Kuna mkojo na kuna na manii. Kisheria mkojo ni najisi, manii si najisi. Tunaoga manii si najis, hatuogi mkojo ni najis. Ingekuwa ni akili tungeoga mkojo, wala hatungeoga manii. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Hiyo ni ngapi? Alhamdulillahi alladhi amara bitathkiri وأخبر أن ذكرى تنفع المؤمنين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، وكاتي وكتوى زكاة الفطر، كنا نكتم بيلي زكتوى زكاة الفطر، كنا وقتي أمبو كوامبا إناجوزو، نكنا وكاتي أمبو كوامبا نبورا كتوليوا. Kuna wakati ambao kwamba inajuzu kisheria kutoa, na kuna wakati ambao kwamba ni bora kutoa zakatul fitri. Wakati ambao kwamba ni bora kutoa ni alfajiri ya siku ya Idi kabla ya swala. Alfajiri ya siku ya Idi kabla ya kuswaliwa swala ya Idi. Huo ndio wakati bora, kwa sababu malengo yatatimia barabara. Malengo yatatimia vizuri. Kwa kumpa chakula kimsaidie yule maskini mchana wa siku ya Idi. Ama wakati ambao kwamba inajuzu kisheria, ama wakati ambao kwamba inajuzu kisheria, na hizi nyakati mbili ziko katika ibada chungu nzima katika dini yetu. Kwa mfano, kuswali swala ya usiku kama vile tarawih, je, ni swali raka 11 ama zaidi ya raka 11? Tusema inajuzu kuswali raka 10, inajuzu kuswali zaidi ya raka 11, ni jambo linajuzu kisheria, lakini bora raka 11. Kwa nini ikawa bora? Kwa sababu ni chaguo la mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi mtume akiswali sallallahu alaihi wasallam raka 11. Bila shaka choice ya mtume, chaguo la mtume, alichokifanya mtume kitabakia kuwa ni bora. Mfano wa pili, kufunga siku sita za Shawwal. Kuna namna mbili ya kufunga siku sita za Shawwal. Ima baada ya Idi ufunge siku sita kwa mfululizo, ama katika mwezi mzima wa Shawwal ufunge siku sita kwa kutofautiana. Inajuzu ndani ya mwezi wa Shawwal kufunga siku sita, lakini ni bora baada ya Idi kufunga siku sita mfululizo. Mfano mwingine kwa wanaume, kuvaa nguo ambayo kwamba inateremka. Inajuzu nguo ishuke, lakini sipite macho mawili ya miguu. Inajuzu, lakini ni bora nisfu saq, nusu ya muundi. Ni bora nisfu saq. Naam, hata katika zakatul fitri, wakati wa kutoa, kuna wakati ambao kwamba inajuzu kisheria na kuna wakati ambao kwamba ni bora. Inajuzu kutoa kabla ya Idi kwa siku moja ama siku mbili. Inajuzu kutoa kabla ya Idi kwa siku moja ama siku mbili, lakini ni bora kutoa alfajiri ya siku ya Idi kabla hujaswali. Ama ukitoa baada ya swala ya Idi haifai. Ukitoa baada ya swala ya Idi haifai, na haitokubalika kisheria kama zakatul fitri. Allahumma illa kwa dharura, labda hukujua Idi imefika, Ramadhani imeondoka,
ama uko sehemu ya huyu mlengwa yuko mbali na wewe, naam, kwa dharura kama hizo, ad-dharurat tubihu al-mahdhurat, lisilo na budi hubidi, lakini mwenye kutoa baada ya swala ya Idi inachukuliwa kama sadaka ya kawaida, inachukuliwa kama sadaka ya kawaida, wala si kama zakatul fitri kama ilivyokuja katika hadithi, man addaha qabla as-salah fahiya zakatul fitri, atakayetoa hiyo zakatul fitri yake chakula chake kabla ya salah atapata ujira wa zakatul fitri maqbulatun, na atakuwa ni mwenye kutakabaliwa na Allah. Wa man adaha ba'da as-salah, na atakaitoa baada ya swala, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, hiyo ni sadaka kama sadaka nyinginezo. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Kabisa. خلاص الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. إخوة الكرام, tukiwaga mwezi wa Ramadhan, nasaha nitawahusieni pamoja na kujihusia, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aliaga dunia, Sayyidina Abu Bakar alipanda juu ya mimbar akawahutubia Waislamu. Baada kumhimidi Allah na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aka isoma aya, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa immata aw qutila in qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibai فَلَنْ يَدُرَّ اللَّهَ شَيْئًا وَسَيَجْزِ اللَّهُ الشَّاكِرِينَ. Kisha akawaambia, مَنْ كَانَ مِنْكُمْ يَعْبُدُ مُحَمَّدًا فَإِنَّ مُحَمَّدًا قَدْ مَاتْ وَمَنْ كَانَ يَعْبُدُ اللَّهَ فَإِنَّ اللَّهَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ. Yeyote miongoni mwenu alokuwa akimwabudu Muhammad, alokuwa kiswali kwa ajili ya Muhammad, alokuwa kifunga kwa ajili ya Muhammad, alokuwa akitoa zaka kwa ajili ya Muhammad, alokuwa akiyafanya yote alokuwa akiyafanya si kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Muhammad, basi namwambia fa inna Muhammadan qad mat, kwa hakika Muhammad kesha kufa. Lakini waman kana yaabudu Allah, yeyote alokuwa anamwabudu Allah, anaswali kwa ajili ya Allah, anafunga kwa ajili ya Allah, anatoa zaka kwa ajili ya Allah, anafanya khairati zote kwa ajili ya Allah, fa inna Allah hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu yuko hai, Mwenyezi Mungu hafi. Nami nasema bi a'la sawt, man kana minkum ya'budu Ramadhan fa inna Ramadhana qad intaha, yeyote alokuwa akiuabudu mwezi wa Ramadhan, anaswali kwa ajili ya Ramadhan, anafunga kwa ajili ya Ramadhan, anasoma Qur'ani kwa ajili ya Ramadhan, anayafanya yote ala shani Ramadhan, Ramadhan imemalizika. Ayama maadudat, ni masiku kidogo, ni masiku chache. Ramadhan khalas, kadintaha, ushamalizika mwezi Ramadhan. Lakini alokuwa anafanya yote kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu anamweleza kwenye kitabu chake, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na endelea kumwabudu Allah mpaka siku maut yatakuja ya kuondoshe duniani. Mu'min wa kisawa sawa, hakuna siku atafuturu ibada, hakuna siku atapumzika ibada mpaka siku ambayo kwamba roho yake inatoka. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adama inqata'a amalu, idha mata ibnu adam inqata'a amalu, mwanadamu atakapokufa matendo yake yanakatika, lakini mu'min matendo yake hayakatiki na bado anapumua juu ya mgongo wa ardhi. Na sasa nakuhusia ewe ndugu yangu, na najihusia vile vile nafsi yangu, tuendeleeni kumwabudu Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala mpaka umzi zetu za mwisho.
Mwenyezi Mungu anasema wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, na wala msiwe kama mwanamke fulani. Almufassirun, mabingwa wa kutafsiri maneno ya Allah, mabingwa wa kutafsiri Qur'ani, wanasema kuna mwanamke alikuwa katika mji wa Makka, akili zake zilikuwa zimemruka. Alikuwa ana kazi ngumu ya kushona kamba, anachukua miezi kadhaa anasuka kamba, kamba inakuwa imara, badala aitumie katika manfa, ikishamalizika ile kamba anaanza kuifumua na kuiharibu tena, akimaliza anaisuka tena. Sisi ndo tumeswali, sisi ndo tumefunga, sisi ndo tumeinuka usiku, sisi ndo tumetoa sadaka, sisi ndo tumeyafanya kuyafanya. Kwa nini hii kamba imekuwa imara badala tuwe ni wenye kuithibiti? Baada ya Ramadhani tunaanza kuifumua na kuharibu kamba ambayo kwamba tumeitengeza. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.